For my victory, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. For my business, I thank God, yeah, Baba. Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina ya biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6:33. Kingdom Jobs, Mathayo 9:36-37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Yes, mwana Daudi. Yes, mwana Daudi. Yes, mwana Daudi. Okay, tuendelee na kipindi chetu cha pili, the freedom of light. Uhuru wa nuru. Unahitaji uhuru wa kuona. Unahitaji uhuru wa kuona. Leo nimeuliza kwenye mtandao wetu wa Facebook, kiungo cha kwanza ambacho Mungu alianza kukitengeneza cha mwanadamu ni kiungo gani? Ufahamu wangu, mimi naamini Mungu alianza kutengeneza macho kwanza, ili mtu aweze kuona. Kwa sababu Mungu akaanza kutengeneza miguu. Kwa sababu kama una miguu na una macho, utaona unakwenda? Hapana. Mungu akaanza kutengeneza mikono. Kama una mikono hauna macho, utaweza kupokea? Ina maana kiungo cha kwanza Mungu alianza kutengeneza ni nini? Ni macho. Na macho ni nuru, the light of eyes, yani nuru ya macho, yani mtu aanze kuona. Ndio sababu Mungu alipoumba mbingu na nchi, cha kwanza kabisa alisema na hiyo nuru, na hiyo nuru hekalu. Alitafuta kuona kwanza. Alileta nuru ili aweze kufanya nini? Kuona, kuweza kufanya kazi kwenye giza, kwenye utupu, kwenye ukiwa, kuweza kufanya kazi katika mazingira. Sasa leo hii unahitaji kuona. Sasa hivi kitu ambacho hauna haujakiona, na kitu ulicho nacho umekiona. Kitu ambacho hauna haujakiona. Kitu ambacho hauna hujakiona. Ukishakiona utakuwa nacho, utakuwa nacho. Ukishakiona kitu ambacho hauna haujakiona. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 12. Neno la Mungu linasema nini? Tena neno la Bwana likamjia na kusema, Yeremia, waona nini? Akasema, naona ufito wa mlonzi. Ndipo Bwana akamwambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu alimuuliza unaona nini? Leo Mungu anakuuliza unaona nini? Utakaposema nimeona kitu fulani, anakupa. Alipomwambia nimeona kitu fulani, akamwambia sawa. Ukija kwenye Mwanzo 13. Mwanzo 13 mstari wa 15. Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema nini? Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame toka hapo ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na upande wa mashariki na upande wa magharibi, maana nchi yote unayoiona nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Akamwambia inua mikono yako juu, pokea nchi. Anamwambia fanya nini? Inua macho. Daudi anasema, natazama juu, msaada wangu utatoka wapi? Akusema na inua mikono yangu juu, msaada utatoka kwa Mungu. Anasema natazama juu, tainua macho yangu juu, tatazama juu, na msaada wangu utatoka kwa Mungu. Sasa kama hauna nuru, utaona nini? Huwezi kuona. Daudi alikuwa anaona, alikuwa na nuru, akaweza kuona. Sasa hivi giza likiingia hapa, hatutaonana. Kweli wao? Giza likishaingia hapa, hamna tutasikia sauti, lakini muone ule mtu. Kwa hiyo lazima unahitaji kuona. Unahitaji kuona. Mungu akamwambia Yakobo baada ya kusumbuana na Laban, nataka kuondoka. Akamwambia chukua ili wazo. Chukua miti hii, bambua maganda, chomeka mahali mbuzi wanakunywa maji. Mbuzi wakiona ile miti, watazani wapata. Ni kuona, swala ni kuona. You need light to see. Unahitaji nuru kufanya nini? Kuona. Unahitaji nuru. Sasa ukiwa na nuru ya Kristo, unaona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Unaweza kuona miaka 10 ya mbele na kuja utakuwa nani? Ukiona miaka 20 na kuja mbele utakuwa nani?
Because you have light of the word of God, na light ya neno la Mungu, na nuru ya neno la Mungu. Unapokosa nuru tu unakata tamaa. Kuna experiment moja ilifanyika Marekani kwenye chuo kikuu kimoja California. Walifanya ile jaribio la matumaini. Watu wote ambao unaona wamekosa matumaini, hawana nuru, hawaoni mbele. Hata mtu yote anayepanda mlima Kilimanjaro akifika mahali amekosa matumaini ya kumaliza, haoni nini mbele, haoni atamaliza lini, anarudia katikati ya safari. Walifanya ile jaribio, walichukua panya wakamweka yule panya kwenye chumba, kwenye swimming pool, kwenye bwawa swimming pool, kwenye chumba chenye giza. Tuko pamoja? Yule panya alichukua dakika 3 tu akafa. Wakachukua panya mwingine, wakawasha taa kwenye kile chumba, wakamtumbukiza kwenye bwawa lile, alichukua masaa 21 kufa. Ile wa kwanza alikufa kwenye giza kwa sababu ya nini? Anatumaini. Wewe fikiria masaa 21 na dakika 3. Dakika 3 tu kwenye giza amekufa. Achukua mwingine masaa 21 akafa. Kwa sababu alikuwa na matumaini, kwa sababu kuna nuru, kuna mwanga. Sasa leo hii ukishakosa nuru tu, ukishakosa mwanga, ukishakosa nuru tu, ukishakosa kuona kesho utakuwa nani, kesho utafanya nini, kesho kuna kitu kitatokea, unakata tamaa, unakufa. Watu wengi wameshakufa kwenye vitu vingi sana. Unaona watu wanatembea barabarani, the dead man walking, yaani mtu aliyekufa anatembea. Dead man walking ni mtu amekufa huko anatembea. Kwa sababu leo ukimuuliza mwaka kesho utakuwa nani, hajui. Ukimuuliza baada ya miaka 3 utakuwa nani, hajui. Mtu ameshakufa. Haiwezekani kusema sijui. Kwa nini useme sijui? Kwa sababu unaona kila siku hapa tunatangaza, tunasema mwaka 2022 tunarudi kwenye biashara full. We know. Tunajua tunakwenda. Tunarudi kwenye biashara, tunaanza kumtumikia Mungu. Huduma yetu sio ya madhabahuni. Huduma yetu ni ya barabarani. Huduma yetu ni ya Ayubu, huduma ya Ayubu, huduma ya Abraham, huduma ya Daudi. Huduma yetu sio ya madhabahuni. Sisi tunafanya biashara na huko tunamtumikia Mungu. Huduma yetu ni ya Ayubu. Tunafanya biashara huko tunamtumikia Mungu kwenye biashara yako. Ni injili ambayo ifundishwe. Haiwezekani ukawa na kanisa hauna biashara. Lazima umtumikie Mungu, alafu Mungu anakubariki kupitia biashara yako. Kanisa ni mkono wa kulia, biashara ni mkono wa kushoto. Biblia inakwambia wingi na utajiri, heshima na utajiri uko kwenye mkono wa nini? Kushoto. Wingi wa siku kwenye mkono wa kulia. Kwamba huku ndio unapewa siku za kutosha, huku unapewa utajiri. Na mkono ambao Mungu anafungaga ni mkono wa kushoto. Yule mkono usipokee kama utumikie. Sasa kwa hiyo lazima ujitahidi upate nuru. Nuru ni ufahamu. Na ufahamu unaleta upendeleo. Ukishakuta ufahamu, Mungu akupe upendeleo. Mithali sura ya 13 sura ya 15. Mithali 13 sura ya 15, neno la Mungu linasema nini? Mithali 13:15, ufahamu mwema huleta upendeleo. Ufahamu mwema huleta upendeleo. Good understanding gives favor. Ufahamu mwema unaleta upendeleo. Kwamba ufahamu na maana una nuru. Kuna kitu unachokiona ambacho kinasababisha Mungu akubariki. Najua kabisa, najua nikienda kwa watoto yatima, nikienda kwa wajane, nikienda kwa wazee, nikienda kutunza mazingira, nikienda kwa walemavu, nikienda hospitalini, magereza, kufanya shughuli yote kusaidia kupanda miti. Ukiwa na nuru hiyo, ukiwa na nuru ya kupanda miti, ukiwa na nuru ya kwenda kwa watoto yatima kuwasaidia kazi za mikono, sio kupeleka vitu, kusaidia kazi za mikono. Hiyo nuru tu inatosha Mungu kufungua milango yako. Inatosha. Yaani ukiwa na nuru kidogo tu
ya kwenda kwa watoto yatima, ndogo kama chembe ya haradali, nuru ndogo kama nini, ile mbegu ya haradali, unaweza kuhamisha mlima. Hiyo nuru sio ya kwenda kutunza mazingira. Ina maana uone aibu kwenda kufagia barabarani, uone aibu kwenda kwa watoto yatima, uone aibu kwenda kuombea wagonjwa, uone aibu kwenda kuhubiri injili barabarani. Ukiwa na nuru kidogo tu, kiwango kile. Kumbuka mshumaa, ukiwasha mshumaa kwenye chumba kikubwa kama hicho, mshumaa mmoja unajaza mwanga huko ndani. Kweli uongo? Unajaza mwanga. Sasa ukiwa na nuru ya mshumaa, unaangaza dunia nzima. Dunia nzima leo angalia Bill Gates alikuwa na nuru ya mshumaa, hajangaza dunia nzima, kwa tajiri dunia nzima. Nuru kidogo tu ya mshumaa, kama Coca-Cola alikuwa na nuru tu ya mshumaa, hajangaza dunia nzima. Kila mahali ukienda unakuta bidhaa yake. Usipoona soda ya Coca-Cola utakuta chupa ya Coca-Cola. Usipokuta chupa ya Coca-Cola utakuta kizibo cha nini? Cha Coca-Cola. Watoto wametengenezea kwa kuhesabu shuleni. Hiyo ni nuru. Tuko pamoja. Umeona Colgate? Kila mtu asubuhi aliamka leo anatumia Colgate. Kweli uongo? Hebu niambie, dunia nzima watu wakiamka wanatumia bidhaa yako. Yaani ukiamka lazima asubuhi meno na bidhaa yako. Hebu niambie, hiyo nuru kubwa ni gani? Hiyo ni nuru. Kwa sababu Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kila mtu akiamka asubuhi atasema thank you Jesus. Atamkumbuka Yesu. Hata akipata shida atamkumbuka Yesu. Na asipomkumbuka Yesu atamkumbuka Mungu. Haijalishi ni wadhehebu gani, atasema Mungu. Kweli uongo? Atasema Mungu. Haijalishi ni wadhehebu gani. Kwa sababu Mungu ni wa kila mtu. Yesu ni wa nani? Ni wa kila mtu. Yesu sio wa Kristo. Yesu ni wa kila mtu. Mungu ni wa kila mtu. Nchi na vyote vijazao duniani ni mali yake. Ukishamsema Mungu tu, umemsema Yesu. Kama ukisema mtoto wa tajiri fulani, umemsema yule mzee tajiri, Kwa sababu mtoto wa nyoka ni nini? Nyoka. Ukishamsema mtoto yule tajiri, ukisema mtoto yule tajiri, ukisema huyu ni mtoto wa fulani, ukisema huyu ni mtoto wa Mandela, umemsema nani? Mandela. Ukisema huyu ni mtoto wa Obama, umesema Obama, kwa sababu umetaja jina la nani? La baba yake. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo nuru ndogo tu ili uangaze ulimwengu. Na kuna tofauti ya, unaweza tukawa na mishumaa miwili hapa. Kuna mshumaa nikiuwasha utaleta nuru, na kuna mshumaa nikiuwasha utaleta mwanga. Tuko pamoja? Yaani mishumaa miwili, mishumaa tumenunua dazeni moja. Yote mishumaa iko kwenye packet box moja. Naweza nikachukua mishumaa miwili katika ile mishumaa. Mmoja nikiuwasha ukatoa nuru, na mwingine nikiuwasha ukaleta mwanga. Kidogo inasumbua inasumbua kichwani au mmeshaelewa nini naongea? Ni mishumaa nimetoa kwenye box moja, nimefungua nikaitenganisha tu. Huu nimeshika mkono wa kushoto na huu mwingine nimeshika mkono wa kulia. Wa mkono wa kulia nikiuwasha unaleta nuru, na wa mkono wa kushoto nikiuwasha unaleta mwanga. Yaani maana kuna mmoja unawasha mchana na kuna mwingine unawasha usiku. Unaowasha mchana unaleta nuru, unaowasha usiku unaleta mwanga. Maana yake nini? Nikichukua ile mishumaa miwili, mmoja nikiuombea, nikiuwasha unaleta nuru, na mwingine nisipouombea nikiuwasha unaleta mwanga. Tuko pamoja? Mshumaa unaowashwa kanisani mchana unaleta nini? Nuru. Umeshaombewa. Mshumaa unaowashwa mchana kwenye maduka watu unaona wamewasha mchana unaleta nuru, unavuta wateja. Umeombewa, kuna maneno umetamkiwa. Tuko pamoja? Sasa leo hii unaweza kutoka nyumbani ukawasha mshumaa, unaenda mahali kwenye interview, unawasha mshumaa, unatamkia ile kazi nuru, unawasha ile mshumaa, ukienda kwenye ile kazi unaipata. Umeshaondoa giza kwenye ile kazi, kwenye ile interview. Giza lote ambalo uko nazuia usipate ile kazi, ule mshumaa umeshaondoa. Na umewacha nyumbani unawaka, unaenda kwenye interview. Mshumaa unachukua masaa 6 mpaka 8 kuisha.
tayari umeshamaliza hesabu. Hata ukizima masaa 8 umeshaisha tayari umeshatia nuru, umeshatamkia maneno. Kwa lazima ujue kwamba unaweza kuwa wako watu wawili, mmoja ana nuru ndani yake, mwingine ana giza ndani yake. Kwa sababu Yesu anawaambia wala wanafunzi wa Yesu anamwambia, Master, ukupanda mbegu njema kwenye konde lako? Akaanza, nimepanda. Magugu yametoka wapi? Yesu akamwambia, wakati tulienda kulala, ile Mungu alikuja akapanda nini? Akamwambia nikayang'oe, tukayang'oe. Akamwambia nyie amjito mtang'oa pamoja na ngano. Acha magugu yakuwe na nini? Acha giza likuwe na nuru. Mwisho wa siku ndio tutajua nuru, tutatenga nuru na giza. Nuru tutaweka galani, giza tawaenda tutachoma. Sasa mnaweza kuwa huko na mko wawili, mmoja ni nuru, mmoja ni giza. Yesu akasema hiyo siku itakapofika ya mwisho, kuna watu wawili watakuwa wamelala kitandani, mmoja atanyakuliwa, mmoja ataachwa. Yule wa nuru safarini atanyakuliwa, yule wa giza ataachwa. Hasa lazima ukae chini uanze kujua kabisa kwamba you need light, unahitaji nuru. Ili usiwe ule mtu wa kuachwa, uwe ni mtu wa kunyakuliwa. Unahitaji nuru. Na hivi unaweza kuamini kuna mtu amenunua gari, aje kuwashaga taa za ile gari. Gari mpya kabisa na ni gari ya ghali sana, aje kuwashaga taa. Na kama aliwasha taa alikuwa anajaribu kama zinafanya kazi. Unajua kwa nini aje kuwasha taa? Aje kutembea usiku na ile gari. Tuko pamoja? Kuna mtu amenunua Toyo, aje kuwasha taa zile Toyo, kwa sababu aje kutembea usiku na nini? Ile Toyo. Sasa hebu jiulize, kuna mtu ni nuru, hajawahi kutembea kwenye giza, aje kufanya kitu ambacho kimpendezi Mungu, aje kufanya uovu, kwa sababu Yesu ni nuru ya ulimwengu. Aje kutembea kwenye nini? Kwenye giza. Yesu aje kutembea kwenye giza. Kutembea kwenye giza nini? Aje kunywa pombe, aje kuvuta sigara, aje kulala na mwanamke, aje tuko pamoja? Aje kutembea kwenye nini? Kwenye giza. Aje kutembea kwenye giza. Aje kusema uongo, aje kuchiti, kusema uongo. Sasa hebu jiulize, umezaliwa katika nuru, ushatiwa nuru, kwenye giza unaenda kutafuta nini? Hebu jiulize, kwenye giza unaenda kutafuta nini? Na wewe unajua ni kwa nini watu waliotiwa nuru wanakimbilia kwenye giza? Ni kwa sababu nuru inahitaji giza ili iweze kung'aa. Hawajui kwamba nuru inabidi ikae kwenye nuru. Nuru inataka ichanganyikane na giza. Hawajui. Hata wakienda kwenye giza wanafurahi kwa sababu wanaona kule kwenye giza wanang'aa. Tuko pamoja? Wala watu ambao ni nuru wanafurahi kwenda kwenye nini? Kwenye giza. Kwa sababu anakikaa kwenye giza anang'aa, kwa sababu kwenye giza kuna watu wengi alafu wanamsifia. Leo unaona mtu anaimba nyimbo za kidunia, akisimama kwenye jukwaa ana makundi ya watu wanamsifia. Kweli huo? Anaenjoy. Atafurahi kwa sababu akiwa kwenye giza ndo anaonekana. Ni kweli kwa sababu ni ana nuru. Akienda kwenye giza anafanya vitu vya watu wa giza, anaonekana. Sasa lazima ukae chini ujue kabisa kwamba ukiwa kwenye nuru, ukibaki kwenye nuru, wala watu walioko kwenye giza wanakuona, wanakufuata. Na wakifuata na wenyewe wanakuwa nuru kama wewe. Sio wewe upate watu utoke kwenye nuru uende kwenye nini? Kwenye giza. Yesu aje kutoka kwenye nuru akaenda kwenye giza. Alibaki kwenye nuru. Na wale walio kwenye giza wakafanya nini? Wakamfuata. Ni kama vile unaona wadudu wakiwa kwenye giza, ukiwasha taa, wanafuata nini? Wanafuata taa, wanafuata mwanga. Tuko pamoja? Kwamba lazima ujitahidi ubaki kwenye nuru
ili wale walio kwenye giza wafanye nini? Wakufuate. Daudi anasema nini? Zaburi ya 51 anasema mstari 13, nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Daudi alibaki kwenye nuru ili ajue kabisa. Kunajua leo hii tunaambia kweli, tunaambia twende tulete watu kanisani. Kila kanisa anakuambia kuvuna nafsi. Leo hii uweze kuvuna nafsi ya yaani nafsi zinazovunwa, yaani kuvuna nafsi sio kuchukua Mkristo mwenzako kumpeleka kanisani. Ile nafsi hujavuna. Mtu tayari ameshaenda kanisani. Kuna umeelewa? Yaani kumchukua mtu wa kanisa fulani ukampeleka wapi? Kanisani kwenu. Hujavuna nafsi. Hiyo nafsi ilishavunwa siku nyingi. Yule ni kama mwanamke ambaye ni bikira alafu akalala na mtu tayari alishaolewa. Ndivyo Biblia inavyosema. Tayari alishafanya nini? Alishaolewa na huyu mwanamke. Kuna siku alishalala na mtu. Tuko pamoja. Ndio huyu mtu ameshaabudu kanisa fulani, ameshabatizwa, ana jina la Kikristo. Hii sio nafsi, hujavuna. Nenda kachukua mtu ambaye sio wa dini yako. Hiyo ndio nafsi umefanya nini? Umevuna. Sisi tuko pamoja. Hiyo ndio nafsi umevuna. Huyu mtu aje kwenda kanisani, sio Mkristo. Hizi vitu kwake vyote ni vipya. Hiyo ndio nafsi. Sasa game inayochezwa ni ile ambayo kuleta watu, kujaza watu kanisani, yaani kama kuleta wateja watu kwenye biashara. Kuleta wateja kwenye biashara. Lakini hao wateja sio kwamba waje kununua bidhaa. Washaye kununua nini? Bidhaa kwenye maduka mengine. Unawaleta kwenye duka lako. Huyu mtu anakunywa chai kila siku. Ina maana ananunua sukari. Lakini kanunua sukari kwenye duka la mtu mwingine, inabidi unataka aje kununua kwako. Lakini mtu sio kwamba ajui sukari, anajua sukari. Katafute mtu ambaye ajui sukari. Akipika chai anaekaga chumvi. Ndio mtu kama tunamtaka. Ili tumfundishe kwamba kuna sukari, kuna kitu kitamu. Chumvi inawekwa kwenye chakula, haiwekwa kwenye chai. Nakumbuka watu wanapika uji wanaweka chumvi uji unatakiwa uweke chumvi, uji unatakiwa uweke sukari. Kwa hiyo unamtoa mtu anayeweka uji chumvi, unamleta kwenye kuweka uji sukari. Huyo ndio mtu tunayemtafuta ili apate ladha ya sukari kwenye uji, aondoe ladha ya chumvi kwenye uji. Hiyo ndio nuru sasa. Kwa hiyo lazima ujitahidi. Ukiona watu ambao kwenye nuru, baki kwenye nuru. Usiende kwenye giza. Ukibaki kwenye nuru, watu walio kwenye giza wanafanya nini? Wanakufuata. Kwa mfano sasa hivi unafanya biashara. Alafu ukaona hii biashara haifanyi vizuri, ukabadilisha ile biashara ukafanya biashara nyingine. Ina maana umeondoka kwenye nuru ukaenda kwenye giza. Lakini biashara ukasimama kwenye biashara hiyo hiyo, kumbe kile kipindi tu kilikuwa ni kibaya. Kumbe jinsi unavyosimama kwenye ile biashara, utaona watu wanakuja. Watu wanakuja. Kuna watu walioanza kuuza kompyuta mara ya kwanza. Walipoona watu wajui mambo ya kompyuta wakaacha, wakabadilisha biashara. Wakaja wengine, wakaona watu wajui kompyuta wakaacha. Kaja ngazi mbalimbali za watu. Mpaka wale watu ambao wanaoje kuja kuuza kompyuta leo. Kwa sababu kuna watu wengine walishawatangazia. Washaonesha kompyuta, wakaonesha watu hata wakununua kuona umuhimu wa kompyuta. Lakini kuna watu ambao walianza kompyuta mwanzo mpaka mwisho. Hajui kufanya nini? Wacha. Leo ndio wanaofanya biashara kubwa. Mpaka mtu anasema mimi hata mimi nilikuwa nauza kompyuta. Si kwa nini niachane? Umeona? Aliacha kwa sababu aliona kwamba hamna watu wananunua. Ilikuwa inatakiwa uvumilie, ubaki kwenye nuru. Mpaka watu wajue kwamba kuna nuru mahali. Waje kwenye nuru, waje. Usiache ile biashara. Simama na kitu kimoja tu mpaka kitokee. Usibadilishe njia. Ukishabadilisha njia tu umepoteza wale wateja wote wa mwanzo, umepoteza nguvu ile ilikuwa ya mwanzo, umepoteza pesa, umepoteza muda, umepoteza kila kitu. Simama kwenye njia moja mpaka nuru ikolee. Kwa sababu Yesu anasema ukiwa na imani kidogo tu kama chembe ya haradali unaweza kuhamisha mlima. Ni kusimama na kuwa na imani kidogo, ni kusimama na imani yako mpaka ikue.
Usiyumbishwe na vitu kwa sababu tu kuna hali fulani imetokea ukayumba. Simama. Kwa mfano hii huduma sisi hatuyumbishwe na upepo wote. Sasa sisi hata mtu mmoja akiweka hapa tunafundisha, hakuna mtu tunafundisha vitu. Bado tunasimama kwenye nini? Kwenye imani yetu, kwenye nuru yetu. Tunajua nuru yetu ipo na inang'aa. Hatuyumbishwe na chochote. Sasa ukiwa kuna watu ambao wanaulizaga, bado yule mwalimu anafundishaga tu. Ndio, kila siku tunafundisha. Kila siku tunaandika, kila siku tunafikiri, kila siku tunasoma. Kwa sababu nuru yetu imetuzukia. Nuru imefanya nini? Imetuzukia. Sasa leo hii tunasimama na nuru yetu. Ilikuwa ndogo mpaka ikue. Tunasimama tu, mwanga ongezeke, ongezeke mpaka nchi jirani zianze kupata mwanga wetu. Mpaka Afrika nzima ipate mwanga, dunia nzima ipate mwanga. Sasa tunasema sisi nuru ya nini? Ya ulimwengu. Yesu alianza hivyo, kasema kadogo tu, akaongezeka kukua, anafanya miujiza tu. Watu wanaanza kusema yule jamaa anafanya miujiza, yule Yesu, mpaka leo dunia nzima inafanya nini? Tunamjua. Hakuna mtu wa dhehebu lolote duniani asemjua Yesu. Kwa vitu na wanamuongea Yesu katika madhehebu yao. Hata kama wamwabudu Yesu, lakini wanamuongea Yesu kwenye madhehebu yao kutokana na vitu walivyofanya na tabia aliyokuwa nayo. Wanaiongea tabia ya Yesu. Kwa sababu alisimama kwenye kitu kimoja, akutetereka. Akasimama kwenye kitu kimoja, kwenye imani yake. Biblia inasema tukimtazama Yesu aliyeanzisha imani yetu na kuitimiza. Aliyoanzisha imani tunayoitumia. Akutetereka na imani nyingine zote. Kumbuka Shetani alimjaribu. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha ama wewe mkate. Akutetereka na imani yote. Akaonyesha mali, akaonyesha vitu vya kupewa. Akutetereka na vitu. Kwa sababu alisimama na nuru yake. Ilikuwa ni ndogo, ikakua. Akaja kuonyesha nuru ya Shetani, akakataa. Akakataa ile nuru ya Shetani. Aliambiwa kuniabudu mimi tu. Yule kijana tajiri akamfuata Yesu. Akamwambia nawezaje kurithi ufalme wa mbinguni? Alijua kwamba Yesu atasema leta fungu la 10. Yesu akamwambia kauze mali yako togee maskini. Hakutaka pesa yake. Leo kuna mchungaji yote ambaye ameshawahi kumwambia tajiri yote uza mali yako togee maskini. Tofauti na kuambia leta fungu la 10. Nuru ya Yesu haikutetereka na mali na vitu. Sasa kitu ambacho ukijua kwamba nuru ya Yesu haitetereki, ukisoma kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 5, ukiwa na imani kama ya Yesu, huwezi kuyumbishwa na upepo wa dunia. Luka 4:5, neno la Mungu linasema Shetani akampandisha Yesu juu, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Akaonyeshwa miliki zote za dunia kwa dakika moja. Alijua dakika moja Yesu hawezi kupiga chenga. Yaani hebu kutoka dakika 60 lisali moja, kutoka dakika 15, 45, kuja dakika 30, kuja dakika 15, kuja dakika 5, kuja dakika moja. Mtu yote akionyeshwa kitu kwa dakika moja akaambia bwana kinipigia magoti sasa hivi kinipigia magoti. Useme neno ambalo nitakalo kuambia. Hizi dola milioni 1 hapa nakupa. Na mashahidi hao wote wako. Na polisi wako pale, kila mtu hela unapewa. Dakika moja. Au unapiga magoti. Yesu alikataa. Yesu alifanya. Kutokana na shida ulionayo, kabla dola milioni 1 hapo. Na ni mheshimiwa rais yuko hapo, nani yuko hapo. Unaambia ukisema maneno, wape dola milioni. Watu wanasema brother, au watu wanasema lakini Yesu alikataa kupiga magoti tu ile dakika moja amwabudu Shetani. Alikataa, atakabeonesha miliki zote za dunia kwa dakika moja. Akamwambia nuru yangu ni kubwa kuliko kwako. Kwa sababu popote, yani mahali popote kwenye nuru, kumbuka kuna mwanga. Yani nuru ni original, mwanga ni fake. Popote penye original kuna nini? Kuna fake. Ukiona kitu chochote fake, jua kuna original. Ukiona mahali kuna nuru, jua kuna nini? Shetani ana mwanga, Shetani ana nuru. Tuko mwenye nuru nani? Mungu. Kumbe ukiona mahali kwenye nuru, jua kuna mwanga, unafuata nyuma. Kuna mwanga.
Popote penye original kuna fake. Kwa mwanga ni fake na nuru ni original. Ndio sababu nakwambia, Biblia inakwambia kwamba alikuwa kwa nuru halisi. Ina maana kuna nuru fake. Tuko pamoja? Jamani, nirudie tena ile andiko. Kulikuwa kuna nuru halisi. Ina maana kama kuna nuru halisi, Mwanzo 1, Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi. Ina maana kuna nuru halisi na nuru fake. Amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwa anatia mtu nuru, kila mtu anatia nuru. Huyo ni nuru original, sio fake. Na maana kuna nuru fake. Na yeye alikuwa anatia watu wake nuru. Shetani alikuwa na watu wake, anawatia nuru yake wanapokuja hapa duniani. Kwa nini nakwambia shetani na watu wake anawatia nuru yake wanapokuja hapa duniani? Angalia mtoto akizaliwa anapakwa majivu, tayari ni giza. Anafungwa kitambaa mkononi cheusi, giza. Anatemewa mate, vitu vya ajabu ajabu, anafanywa matambiko. Hiyo shetani anamtia nini? Giza yule mtu, ili asionekane kwa Mungu. Na kweli ataonekana. Mtoto anazaliwa tu anaanza kuvalishwa vitambaa hivyo, anatiwa, anapakwa majivu, sio, anafanywa matambiko, anafanywa hichi. Kile kitovu kikatwa, kuna wale wanaenda kufukia, kinatamkiwa maneno, giza hilo anatiwa na mtoto. Yesu akaja akasema hao watu wote wameshaingizwa kwenye giza. Wameshatiwa nini? Giza. Yeye aliwatia nuru, akaja shetani akawatia nini? Giza. Sasa inabidi wazaliwe mara ngapi? Ya pili. Hao watu wabatizwe. Kwa sababu kama hujabatizwa na maji mengi, bado uko kwenye giza. Lazima utafute mahali popote pale ambako kanisa linaloamini ubatizo wa maji mengi, uende kubatizwa, uondoke kwenye giza. Kwa sababu ulishafanywa matambiko. Jina la Yesu lilipokuja Emmanuel, lilipoingizwa tu kwenye matambiko, Mungu alikataa lisitumike ile jina. Likaletwa jina lingine linaitwa Jesus. Jina Emmanuel lilikutumika kwa sababu ukisema unatoa pepo kwa jina la Emmanuel, ile pepo inakupiga. Ukisema kwa jina la Yesu, nafanya kazi, pepo linatoka. Kwa sababu ile jina la Emmanuel liliingizwa kwenye mila na desturi za Kiisraeli, akafanywa matambiko. Hata sisi tulishafanywa matambiko. Sasa moja batizo na maji mengi, bado uko kwenye giza. Kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Kwamba lazima ujitahidi uondoke kwenye hilo giza. Tafuta mahali popote wanapoamini ubatizo wa maji mengi, ubatizwe. Uondoke kwenye giza, uingie kwenye nuru. Tuangalie Methali 4 mstari wa 18. Methali 4:18, neno la Mungu linasema nini? Methali 4:18. Neno la Mungu linasema, bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Nuru, bali njia ya mwenye haki ni nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mtakatifu. Yaani unaona sasa nuru ya mwenye haki inang'aa mchana na inazidi kung'aa mchana. Sio swala la usiku, mchana. Sasa kama inang'aa mchana na inazidi kung'aa mchana, usiku inakuwaje? Si zaidi? Yaani usiku ni zaidi. Usiku inachukua dunia nzima. Kwa sababu lazima ukiwa unatenda haki, unamcha Mungu na kutenda haki, nuru yako inang'aa. Ukiwa unamcha Mungu na kutenda haki. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34-35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34-35. Neno la Mungu linasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye. Ukubaliwa na yeye. Mtu anayemcha Mungu na kutenda haki anakubaliwa na yeye, kwa sababu mtu anayemcha Mungu ana nuru. Mtu anayemwabudu Mungu aliye hai ana nuru.
Kwa hiyo lazima uangalie, ujiulize. Kipimo kizuri cha kujiuliza kama kweli nuru yako inang'aa ni maneno unayotamka kila siku, maongezi yako na watu. Maongezi yako tu yanakutambulisha kwamba una nuru au una giza. Maongezi yako tu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 neno la Mungu linasema nini? Waebrania 4:12 neno la Mungu linasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu, nuru, inatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mtu. Yaani nuru, ukiwa na nuru tu sio rahisi mtu akutapeli. Ni kwa nini unatapeliwa? Ni kwa sababu kuna giza ndani yako. Ukiwa na nuru tu sio rahisi. Kwa mfano mimi leo hii, mtu anaweza kunitapeli mimi ni Yesu tu, hamna mtu mwingine. Tuko pamoja? Ni Yesu na Roho Mtakatifu anaweza kunitapeli. Na wao sio matapeli sasa. Unajua? Ukitapeliwa na Mungu ni safi. Kweli uongo? Ukitapeliwa na Roho Mtakatifu ni nzuri. Lakini ukitapeliwa na wanadamu. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza. Wakorintho, ukitapeliwa na Mungu ni nzuri. Ukitapeliwa na Yesu ni nzuri, ukitapeliwa na Roho Mtakatifu ni nzuri. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25 neno la Mungu linasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Upumbavu wa Mungu una nguvu zaidi ya nini? Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Tunafuta pale na Mungu kuliko wanadamu. Kwa hiyo lazima uangalie nuru ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9, neno la Mungu linasema nini? Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu ilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Swala la Mungu ni tofauti. Kwa hiyo unahitaji nuru ya Mungu, sio mwanga wa wanadamu. Unahitaji nuru ya Mungu, wala sio mwanga. Lazima ujiulize, una nuru kiasi gani? Kila kitu kilichoumbwa duniani Mungu alikitia nuru. Amekuja yule mwovu akaingiza giza. Angalia mtoto anazaliwa ameshatiwa nuru. Mtoto wakati anazaliwa ameshatiwa nuru. Akishakuja duniani tu anatiwa giza. Anapakwa majivu, anafungwa kitambaa mkononi, anaanza matambiko, anaanza kutiwa giza. Lakini mtoto akiwa tumboni ashatiwa nuru. Wakati mtoto anajulikana anakuja duniani ameshatiwa nuru. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba una uwezo. Kwa sababu Yesu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 5. Yohana 2:5 neno la Mungu linasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, yani kabla hujatiwa giza, ukafanya matendo ya nini? Ya kwanza. Pale mtoto akiwa tumboni ametiwa nuru, akishazaliwa watamtia nini? Giza. Anaanza kufanyia matambiko, vitu vya ajabu ajabu. Lakini usipofanya hivyo, naje kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Usipotubu, kinara kikiondolewa, giza laingia. Tuko pamoja? Kinara kinaleta mwanga, kiondolewa, giza laingia. Usipotubu tu, anaondoa, nakaa kwenye giza forever, milele. Kwa lazima ujitahidi urudi kwenye njia kuu. Na njia kuu ni nuru. Kushapotea, rudi njia kuu. Njia kuu ni nuru. Watu wote ambao wamepotea wakirudi njia kuu wanaanza upya, wanaona wanakoenda. Kweli uongo? Kuna mtu amepotea, inabidi urudi njia kuu. Unajua kabisa kwamba kwenye maisha nimepotea. Sasa inabidi njia kuu ni kwa Yesu. Nirudie Mungu, nianze kupata nuru, nianze kuona tena, nianze safari upya. Mimi nilikuwa nimepotea full, niliporudi njia kuu. Sasa hivi ninahubiri, nafundisha, nirudi njia kuu. Nirudi kwa Mungu. Nikasema sasa, nikaachana na pesa, nikaamua kurudi kwa Mungu. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Tazidishiwa. Sasa ukisharudi njia kuu, ikifika mwaka 2022 narudi tena kwenye biashara katika njia kuu. Sasa biashara njia kuu. Hii ni biashara safi. Hii ni biashara ambayo haina utapeli, haina uongo. Yaani mimi simdanganyi mtu kitu ili nimuuzie. Sisemi uongo ili niuze. No. Simshawishi mtu ili niuze. Mimi namshauri mtu ili niuze. Roho ya ushauri ni roho ya Mungu. Roho ya ushawishi ni roho ya pesa. Lazima ujue hizi roho mbili. Kwa sababu ukienda kwenye network marketing wanakufundisha jinsi ya kushawishi mteja. Ukienda kwenye swala zima la marketing shuleni unafundishwa jinsi ya kushawishi, wanaita convincing power. Ukisikia jina lipo tu neno la Kiingereza convincing power, you have to convince clients. Unafundishwa, unaambiwa, ukisikia unasema kwamba wow, hili jina ile neno ni nzuri. Hiyo ni njia ionekanayo sawa machoni kwa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kushawishi watu ni njia ya mauti. Usimshawishi mtu atakuja kwa Yesu. Mshauri mtu kuja kwa nani? Kwa Yesu. Usishawishi mtu. Kimshawishi atakaa siku mbili tu anaondoka. Kwa sababu umemwambia vitu vingi ambavyo alijua vitatokea mapema. Wewe utapona baada ya siku moja. Utapona leo. Utapata kazi leo. Utakuwa tajiri. Sasa amekaa pale hajaona vitu vimetokea, anafanya nini? Wewe mshauri. Mshauri, kwa sababu ushauri ni moja ya roho saba za Mungu. Usimshawishi mtu hata siku moja. Kwa hiyo ukiona kabisa umepotea, rudi njia kuu. Mimi nirudi njia kuu. Sasa hivi naenda vizuri. Nirudi njia kuu. Shaona njia, shaona na kwenda. Kwa sababu tunaona kila saa nakwambia kwamba ikifika mwaka 2022 utafanya hivi. Niko ukiwa njia kuu unaona, nilirudi njia kuu niona miaka 14 inakuja mbele, nitakuwa bilionea. Nitakuwa tajiri. Miaka 14 inakuja mbele, nitaanza kugawa pesa kama Bill Gates. Nagawa pesa kwa kujenga makanisa kwa watoto yatima, kwa wazee, kwa wajane, kwa maskini. Wote nagawa pesa. Mwaka 2022 naanza kugawa pesa. Full stop. Yaani mwaka 2022 ukija kwenye huduma hapo, una shida yote, unapewa hela. Tunaanza kugawa pesa. Tumeshaanza kutangaza utajiri wetu wa kugawa nini? Pesa. Tutagawa pesa kwa Kenya, tutagawa pesa kwa Uganda, kwa South Africa, tutagawa pesa kwa Marekani. Tutakuwa tunasaidia wa Marekani pesa. Yaani misaada, corona imeleta shida Marekani. Kwa hiyo mpaka 2022 Marekani itakuwa na shida sana. Kwa sababu ila msaada unatoka wapi? Tanzania. Tuko pamoja. Msaada unatoka wapi? Msaada wa Marekani unatoka wapi? Tanzania. Mahali nuru imeonekana. Nuru imeonekana Tanzania kama vile nyota ya Yesu. Inaonekana juu ikaongoza mamajusi. Peleka mahali mtoto alipozaliwa. Nyota ya kusaidia wa Marekani imeonekana Tanzania. Imeonekana wapi? Tanzania. Nyota ya kuwasaidia wa Marekani. Corona imesha washusha. Biashara zimefungwa. Hawajui lini watarudi kwenye biashara. Shule zimefungwa.
ayuli shule tafunguliwa, uchumi umeshakolapsa. Kwa hiyo wanahitaji nuru. Marekani wanahitaji nuru kuliko nchi nyingine yote duniani. Wanahitaji nuru. Wanahitaji watubu. Yaani sasa inabidi waingie full 100% kwa Mungu ili Mungu awasaidie kuondoa hilo janga la corona. Kwa sababu linazidi kuadidimiza. Yaani kuna mahali inabidi serikali ifike mahali isarende kama vile Tanzania ilivyo sarenda kumwachia Mungu. Na Mungu akafanya kazi, kaingilia kazi. Hivi Tanzania kuna mtu anakumbuka corona tena? Kumbuki. Imeisha. Ukishamkabidhi Mungu, yaani wachukue mfano wa Tanzania, ukabidhi Mungu ili swala Mungu afute. Marekani kitu wanachosema, tuna wanasayansi masaa 24 wako kazini. Wanatafuta chanjo ya nini? Ya corona. Wa Tanzania wana Mungu masaa 24 yuko wapi? Yuko kazini. Akaondoa corona. Kwa hiyo lazima ufike mahali wasarende, yaani wajisalimishe kwa Mungu, waende wapige magoti, nchi nzima ipige magoti. Siseme kwa akili zetu na kwa nguvu zetu tumejaribu, tumefanya nini? Tumeshindwa. Mungu tunaomba utusaidie. Mungu anaingilia kati. Ndani ya masaa 72 anafuta corona Marekani. Biashara zinafunguliwa. Watu wanaacha kuvaa barakoa. Sio jina limetokea barakoa. Yaani ni jina jipya lijio kutumika. Yaani kuna mtu mmoja tu corona imekuja akalala akaja na jina. Maskini kwa ina jina Kiswahili. Kaja barakoa. Kwa hiyo wanahitaji nuru. Marekani nuru ndio itaondoa barakoa kwenye vinywa vya watu. Tofauti na hapo, no. Wanahitaji nuru kubwa sana. Kwa hiyo lazima ujitahidi utembee kwenye nuru. Utembee kwenye neno la Mungu, utembee kwenye imani. Uondoke kwenye mwanga. Marekani bado wanatembea kwenye mwanga mpaka sasa hivi. Kutembea kwenye mwanga ni kutembea na wataalamu, kutembea na watu. Unatembea kwenye mwanga, unatembea na wanasayansi, unatembea na akili za watu, unatembea na akili ya Mungu. Hiyo ndio akili kubwa kuliko akili zote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili yako mwenyewe. Ukifika mahali unamtumaini Mungu kwa moyo wako wote, unaacha kutumia akili zako, Mungu anaingilia kati. Mungu akiona bado unatumia akili zako, aingili kati. Kwa mfano kuna mtu amezama kwenye swimming pool au kwenye bahari, amezama kwenye maji. Yule mtu wakati anatapatapa, ukienda kumuokoa anakuzamisha na anakuua. Inabidi umwache anywe maji kwanza, afloat akae juu. Ndio neno unamvuta, unamtoa. Tuko pamoja. Sasa Mungu akiona bado unatumia akili zako, aangiki na ina maana unatapatapa. Aangiki na wala ile kuokoa. Anasubiri float. Nakumbuka Yesu akiwa msalabani, alikuwa anatapatapa. Akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifariki. Alipo float, akamwambia Baba, mapenzi yako yafariki. Ndio Mungu akaingilia kati. Mungu akafanya nini? Akaingilia kati. Sasa paka utakapofika mahali usarende, useme Baba, mapenzi yako yafariki yatimie. Leo Marekani ukimwambia Mungu mapenzi yako yatimie, corona inaondoka. Inaondoka. Bado wanatapatapa na wataalamu, wanasayansi. Masaa 24 watu wataka waje na dawa corona wapige hela. Waje na chanjo. Hata wakati unakuja na chanjo ya corona, nchi nyingine corona imeshaisha, unamuuzia nani? Ni kama vile unakuta mtu kule barabarani anatembeza barakoa, anamuuzia. Yeye mwenyewe halafu anatembeza. Tayari hamna mtu ananunua tena. Watu wameshakuja na majibu ya nini? Ya corona kwa sehemu nyingine, imani zimeshaka na nini. Hamna mtu atakuja mwambie eti tunataka tukuchanje chanjo ya corona. Hamna mtu atakubali. Anajuaje hiyo chanjo imekuja ilete shida nyingine kwenye mwili? Watu wanaambia usikubali kuchanjwa, italeta shida nyingine. Kama ulipona yenyewe ikaisha yenyewe, itaisha yenyewe, haitarudi tena. Imani uliyotengeneza haitarudisha corona kwenye maisha yako, wala haitarudi Tanzania. Tanzania tayari wameshadhibiti corona kwa imani. Na imani ina nguvu kuliko dawa, kuliko chanjo. Imani ndio chanjo ya kwanza. Kiamini tu mambo yote yanafanya nini? Yanawezekana. Kwa lazima ujitahidi kupata nguvu ya kuingiza nuru kwenye maisha yako.
Kwa hiyo nataka tu tumalizie, tumebakiza dakika chache, dakika 4 tumalize. Nataka tu kukiangalia siku ya leo ni kwamba nuru ni muhimu sana, unahitaji nuru. Na nuru ni nguvu ulionayo katika maisha yako ya kuona vitu. Sababu ukiwa na nuru unaweza kuona. Unahitaji nuru ili uweze kuona. Kama huna nuru huwezi kuona. Ni kwa nini leo watu wengi hawaoni vitu mbele yao? Kwa sababu giza limejaa kwenye maisha yao. Hawaoni vitu. Watu wameshakata tamaa. Kama sasa hivi kipindi ya corona ndio watu wamekata tamaa kabisa. Hawaoni mbele. Watu wanafikiri sasa tufanye nini? No, you need light. Kwa sababu unaweza kuwa kuna changamoto nayo, ukaenda mahali kupata ushauri. Ukapata ushauri tu, ukapata nuru. Ukaona njia. Ni kama mtu amepotea, anauliza anakoelekea, akiambiwa anaona njia anayokwenda, anaona nuru. Sasa ndio hivyo kwamba unaona kabisa kuna mahali vitu haviendi. Tafuta ushauri. Kataka ushauri mahali. Ukipata ushauri unapata nuru. Unaelekea, unafanyia ule ushauri kazi, hicho kitu kinatokea. Ni very simple. Ni kama njiti ya kibiriti. Ni ndogo lakini inachoma msitu mkubwa. Kuna watu wanaenda kwa watumishi. Analia lakini saa anatoka kwa mtumishi, anaondoka, hajapewa soda, hajapewa chai, hajapewa pesa, amepewa maneno tu. Anatoka anafurahi. Anacheka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ameingiziwa nuru. Ni kama simu imeisha charge. Hapo kaenda nyumba ya jirani kwa jamani, naombeni mchaji simu yangu. Ukichaji simu inawaka. Kweli huo. Simu imeshapata nuru, imeshapata uhai. Kwamba kitu Yesu alikuwa anafanya. Yesu alikuwa anawapa watu uhai na nuru. Watu wengi sana wana uhai, lakini wanapoteza nuru yao. Na chochote ambacho ukitumia unakipoteza. Kwa sababu umeshapewa nuru, usipoitumia unaipoteza. Umepewa Biblia, usipoisoma unapoteza nuru. Una watumishi wa Mungu wengi sana Mungu amekupa. Anasema nitawapa wachungaji watakaowalisha maarifa na ufahamu. Sasa wachungaji wengi wameshaachiliwa juu yenu. Usipoenda kuwasikiliza, unaingia kwenye giza. Kwa hiyo lazima ujitahidi uhakikishe kabisa kwamba tafuta ushauri. Usinyamaze kimya, usikae nyumbani, tembea ukitafuta ushauri. Ushauri ni nuru. Usikae nyumbani. Tafuta ushauri. Nenda mahali popote umesikia kuna mtumishi, kuna kiongozi wote wa imani, kuna mtu ambaye ni mzee mwenye hekima, nenda kataka ushauri. Usikae bila ushauri. Ukiangalia mcheza mpira yote ana kocha. Ukiangalia mkimbiaji yote ana kocha. Ukiangalia mwanafunzi ana mwalimu. Ukiangalia mfanyabiashara ana mentor, mkufunzi. Watu wote ambao wana akili, wana watu wanaoongoza. Ukiangalia mpanda mlima ana mwongozaji kwenye milima. Kwa hiyo kila mtu ana kiongozi anayemuongoza. Sasa wewe pia tafuta mtu atakaye kuongoza, ambao utakuwa unaenda kutaka ushauri kwake, na usitumie mtu mmoja tu. Kama Daudi alikuwa na walimu wengi. Kusoma Zaburi ya 119 mstari wa 97 mpaka wa 100. Daudi alikuwa na walimu wengi, alikuwa na akili kuliko wakufunzi wake wote, kuliko walimu wake wote. Daudi hakufundishwa na mtu mmoja. Kwamba na wewe usikubali kufundishwa na mtu mmoja. Kufundishwa na mtu mmoja unakuwa mjinga. Fundishwa na watu wengi. Muda wetu umeisha. Saa 5 dakika 59. Tunamshukuru Mungu kwa dakika chache alafu tumalize. Kwa hiyo somo letu la leo lilikuwa linasema nini? Freedom of light, uhuru wa nuru. Unahitaji uhuru wa nuru uweze kuona. Unahitaji torch usiku uweze kuona. Gari inahitaji taa usiku uweze kuona. Unahitaji TANESCO usiku uweze kuona. So you need the light of freedom. Unahitaji uhuru wa nuru. Uhuru wa kuona, uhuru wa kusoma neno la Mungu. Kama vile Mungu alivyosema na iwe nuru na ikawa nuru. Sasa usipopata nuru, na hakikisha kabisa kila unapoamka asubuhi, kila kitu unachokiona duniani kina nuru, lakini kilitiwa giza. Sasa kila kitu unapoamka asubuhi, ni watoto wako unawatamkia nuru, biashara yako unaitamkia nuru,
ni miguu yako itamke nuru, mikono yako itamke nuru. Ujui imetiwa giza usiku wakati umelala, macho yako yatamke nuru ili uweze kuona, akili yako itamke nuru ili uweze kufikiri vizuri. Tamkia nuru kinywa chako ili uweze kuongea maneno mazuri. Tamkia nuru kila kitu unapoamka asubuhi. Tamkia nuru. Tamkia nuru. Mungu anasema na iwe nuru, na iwe nuru, na ikawa nuru. Kwamba unaposema nuru ndivyo jinsi Mungu alivyosema. Mungu alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo na sisi lazima tutamke kama Mungu alivyotamka. Kwamba kila kitu unachokiona ni kazi, umeajiriwa mahali, tamkia kazi nuru. Tamkia biashara yako nuru. Tamkia wateja wako nuru ili wafanikiwe. Giza liondoke kwao ili waweze kupata fedha waje kununua tena vitu kwako. Tamka nuru, tamka nuru. Kila kitu kiingizie nuru. Gari lako liingizie nuru, usipate ajali. Unajui ni kitu gani kimepakwa jana usiku? Giza limeingizwa kwenye ile gari. Giza limeingizwa kwenye biashara. Kwa sababu sisi kwenye biashara aturuhusu kuzima taa zote kwenye biashara. Kama ni supermarket, punguza taa, acha taa 2 au 1 na waka. Kwenye store ya mzigo, acha taa inawaka. Usiku umelala, usizime taa. Chumbani kwako zima taa nyingine zote chumbani usizime, au washa mshumaa, washa taa ya sola, washa tochi ya simu. Usizime taa, usilale giza. Usikaribishe giza kwenye maisha yako. Tunafundisha sana masomo. Sababu Mungu mwenyewe alipoumba mbingu na nchi ilikuwa ni giza, ukiwa na utupu, kukaa kwenye giza. Anasema na iwe nuru, ikawa nuru. Kama unapowasha ile mshumaa, unapowasha ile taa, unaitamkia nuru. Kilala giza, yale maroho machafu umejiunganisha moja kwa moja na ulimwengu wa giza. Yanakuja na yanafanya kitu ambacho wanataka kufanya. Unatia giza kwenye maisha yako, tia giza kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako. Unataka mtoto tu afanye vizuri shuleni, ameshatiwa giza. Unaona tu biashara yako ifanye vizuri, ameshatiwa giza. Unaona tu maisha yaende, ameshatiwa giza. Unaona ukifundishwa uelewi, ameshatiwa giza. Sasa ukutamka nuru. Unakwenda darasani, unakwenda kanisani, tamkia akili yako nuru ili kitakachofundishwa kule kanisani uelewe. Kila rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi lazima utamkie maisha yako nuru. Kwa sababu sisi tunaona kila tunapomshukuru Mungu, tunasema tunabariki haya majira ya saa 6 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo na utajiri wa Kristo. Kila siku lazima tunatia nuru. Kila saa tunatia nuru. Kwa sababu ujue sana anakuja, imetiwa giza. Vitu visiende. Na mimi tangia nimeanza kumshukuru Mungu kwa hiyo staili. Na mwezi wa 9 tarehe 30 na maliza miaka 3. Ninaona jinsi Mungu anavyotia nuru kwenye maisha yangu. Nikisoma vitu naelewa, nikifanya kitu naelewa, nikifanya kitu napata mafunuo. Kwa sababu naondoa giza, na bariki lile lisaa, ile siku na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo. Lazima utaje utajiri, sababu vile hivyo ni vitu vitatu. Ukiwa ni magonjwa, lazima utamke afya. Giza ni ujinga, lazima utamke nuru. Na umaskini ni utupu, lazima utamke utajiri. Ni vitu vitatu Mungu alivyoumba dunia. Dunia ilikuwa na ukiwa na utupu na giza. Kwamba lazima utamke Mungu anasema na iwe nuru, ikawa nuru. Kwamba na bariki ya majira ya saa 6 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo na utajiri wa Kristo. Vile vitu vitatu viondoke. Giza liondoke, utupu uondoke, ukiwa uondoke. Ingie afya, ingie nuru, ingie utajiri. Yesu aliambia Lazaro amekufa, akasema amelala. Anasema na yule mtu mdhaifu, na asema ana nguvu. Usiseme wewe ni mdhaifu, sema nina nguvu. Hata kama unaumwa sema na afya. Akaambia mikate haitosha, akasema inatosha. Akaambia samaki haitosha, akasema zinatosha. Anatamka kusema maneno ya imani ni kuongea tofauti na kile kitu unachokiona sasa hivi. Wewe unajua huna kazi, sema mimi na kazi. Alafu nenda kwa watoto wasema kwa siri, kufua, kupika, kufanya usafi. Unapata kazi. Unapata kazi. Hakikisha tumepeleka barua za kazi sehemu husika ambazo unataka kupata kazi. Alafu kila siku asubuhi sema mshukuru Mungu kwa kazi. Mshukuru Mungu kwa hiyo kazi. Alafu amka asubuhi nenda kwa watoto yatima, wasaidie kufua, kupika, kufanya usafi. Tuna Mungu anafungua milango. Kwa sababu umetamka na umeenda kwenye matendo. Kwa sababu zile kazi za kijamii zipo kila mahali. Nenda kaombea watu hospitalini, nenda kahubiri injili, chagua kitu ambacho unakiweza. Nenda kafagia huko barabarani. Usikae bure, una masaa 24. Usikae bure. Mungu akiona umeweza kwenda barabarani kufagia, kaenda kwa watoto yatima, kufua, kupika, kufanya usafi, ukaenda kupanda miti, ukaenda kuombea wagonjwa, ukaenda kuhubiri injili barabarani, akaona ile kiwango cha imani ulionayo, anafungua milango. Lakini tofauti na hapo, una masaa 24, hakuna kitu unafanya, umekaa kwenye maombi tu.
Mungu anasema okay, umeshaomba nimekusikia. Nenda kafanye basi. Tafuta kitu kufanya. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Hajasema nitabariki maombi yako. Tabariki nini? Kazi ya mikono yako, kafanye kitu na hiyo mikono ili Mungu awabariki. Sio maombi. Maombi ni imani ambayo imekufa nafsini mwa mtu. Hiyo ni imani imeshakufa hiyo. Maombi bila matendo ni imani imeshafanya nini? Imeshakufa. Sasa imani ikishakufa ikianza kuoza, inaanza kutoa harufu. Ile harufu ndio maskini sasa. Hiyo harufu ni, unajua imani harufu ndio nini? Ndio maskini. Utakuta mtu ananuka maskini. Kwa hiyo lazima ujitahidi, ombe Mungu akuangazie nuru, tamkie nuru vitu vyako, macho yako, watoto wako, nyumba yako. Kila kitu nakitamkia nuru ili giza liondoke. Ni kama unajua umeme ukizima TANESCO tupapo, giza linaingia. Kuna chukiza yaani hapo pendezi, kunatulia, kunakuwa kubaya. Lakini umeme ukirudi watu wanashangilia, kweli uongo? Kijiji kizima watu wanashangilia, umeme umerudi, wanashangilia kwa sababu people love light, watu wanapenda nuru. Sasa kuna gharama za kulipa kuifikia nini? Nuru. Kuweka umeme wa TANESCO kuna gharama za kulipa, kweli uongo? Kwa hiyo unahitaji nguvu za kulipa gharama. Kwa fahamu, tutamshukuru Mungu kwa dakika chache tumalize. Asanteni, Mungu awabariki sana. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Clubship duniani. Baba Jehova, tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Kwa majira ya saa 6 tunafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa siku mpya ya leo uliyofanya kwa ajili yetu, tunafurahia na kushangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Asante kwa mwaka 2019, asante kwa mwaka 2020, asante kwa mwaka 2100, asante kwa mwezi wa 6, asante kwa mwezi wa 7, asante kwa mwezi wa 8. Asante Roho Mtakatifu kwa tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Asante kwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Asante kwa tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Asante kwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2100 katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante kwa siku ya jana, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya kesho. Asante kwa majira ya saa 5, asante kwa majira ya saa 6, asante kwa majira ya saa 7. Roho Mtakatifu, tunabariki majira ya saa 6 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki majira ya saa 6 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tajiri wa Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki majira ya saa 6 na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki majira ya saa 6 na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Tunafungua malango ya saa 6 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo, tunafungua malango ya kujifunza biashara, tunafungua malango ya akili ya Kristo, ufahamu wa Kristo, tunafungua malango ya afya ya Kristo, nguvu za Kristo, tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari, ya kusoma, ya kuandika, ya kusikiliza neno la Kristo, kuandika neno la Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kuona maono, kuona ndoto, kuona kazi, kuona biashara, kuona fursa, kuona watu na vitu katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya upendo wa Kristo, imani ya Kristo, maono ya Kristo, uaminifu wa Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tajiri wa Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma, malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya ujasiri wa Kristo, neema ya Kristo kufanya kazi kupita watu wote, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuamsha asubuhi ya leo
kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo wa kujitambua katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye. Asante Roho Mtakatifu kwa kutupa nuru ya Kristo ya siku zetu za baadaye katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu. Wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa baba, mfalme wa mfalme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyefanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetandaza nchi juu ya maji, uliyefanya mianga mikubwa, jua litawala mchana, mwezi na nyota zitawala usiku. Roho Mtakatifu ndio Mungu ulioigawa bahari ya Shamu, ukawavusha wana wa Israeli katikati yake. Roho Mtakatifu ndio Mungu ulioongoza wana wa Israeli jangwani, ukakipa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu ndio Mungu ulioua wazaliwa wa kwanza wa Misri, ukaua wafalme mashuhuri. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyesema na iwe nuru, na iwe nuru, na ikawa nuru katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemwongoza Yesu Kristo wa Nazareth jangwani kwa siku 40, akafunga usiku na mchana, akajaribiwa na Ibilisi, akashinda majaribu yote kwa kishindo katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemfufua Yesu Kristo wa Nazareth kutoka katika wafu katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetufufua katika ukiwa, katika utupu, katika giza, katika umaskini, katika magonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth ndio makao msalabani, kwa maana fadhili za Kristo za milele, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamea maovu yetu yote, ukatuponya na magonjwa yetu yote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamea madeni yetu yote ya kiroho na ya kimwili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliotulinda, kutuwekea ulinzi, kutufunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, ukatuzungushia moto wa Roho Mtakatifu, ukatuwekea ukuta wa moto katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu wa Bwana Yesu Kristo, Baba tukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Unastahili sifa, unastahili hekima, unastahili nguvu, unastahili uweza, unastahili kuabudiwa, unastahili shukrani, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili baraka, unastahili utajiri katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Neno lako linasema abarikiwa yeye asomaye na kusikiliza maneno ya unabii na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati karibu. Roho Mtakatifu, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao wametoa muda wao kusikiliza neno lako, kuandika neno lako, kusoma neno lako. Roho Mtakatifu, na kuomba bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki nyumba zao, bariki ndoa zao, bariki familia zao, bariki wateja wao, bariki wanafunzi wao, bariki muda wao, bariki imani yao, bariki nuru yao, bariki chochote watakachotia katika mikono yao kikapate kuongezeka katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, waongezee nuru ya Kristo kama jinsi mitume walimwambia Yesu, Bwana tuongezee imani. Roho Mtakatifu, na kuomba waongezee nuru, wazidi kung'aa na kung'aa mchana kutwa katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakaribisha tena katika majira ya saa 8, majira ya saa 6, majira saa 7, majira saa 8, tunakaribisha uwe mwalimu wetu. Majira saa 9 mpaka saa 10 uwe mwalimu wetu. Tufundishe njia zako, tuonyeshe njia zako. Tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo, tupe akili ya Kristo tupate ufahamu wa Kristo, tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Tupe akili ya Kristo tupate nuru ya Kristo, tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Tupe akili ya Kristo tupate neema ya Kristo ya kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Adam na kazi ya Injili katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakuomba tupe akili ya Kristo tupate nuru ya Kristo ya kumtumikia Mungu katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante, tunakaribisha tena katika majira ya saa 6 katika vipindi vinavyoendelea. Uwe mwalimu wetu, tufundishe njia zako, tuonyeshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Tutaenda kwenye sala ya toba dakika moja, tutasema Yesu mwana wa Daudi mara 3. Nikisema jina langu, Bill Mush, unasema jina lako. Turudia maneno: Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Mimi Bill Mush, naomba nirehemu, naomba nirehemu, naomba nirehemu. Unisamehe makosa yangu yote, unisamehe dhambi zangu zote, unisamehe maovu yangu yote, uniponye na magonjwa yangu yote,
unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo Nazareth kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, amen. Tarudia maneno nikisema jina langu bila mwisho unasema jina lako. Turudia maneno. Hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu zitanifuata mimi bila mwisho siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya, amen. Tajirika na muda, tumia muda kibiashara. Asanteni, Mungu awabariki sana. For my victory, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. For my business, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. For my wifey, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. For my baby, I thank God, yeah, Baba. I thank God, yeah. I remember before, people they ask me who are you. I remember before, people they ask me where are you. But today, brother, them people they ask me how are you. But today, people they tell me how are you. For promotion,